jina naitwa Eric M. Sylvester, natokea mkoa wa Shinyanga, shule naitwa Wool Secondary School, na kabila langu mimi ni Mwaya, natokea Bukoba. Hapa tuna project naitwa Investigation of Tooth Cavities in Shinyanga, au unaweza kusema dental research in Shinyanga Municipal, tulifanyia Shinyanga. Sasa hii hapa inahusiana na meno. Nia yetu kuu ilikuwa ni kutengeneza dawa ambayo inaweza kutibu magonjwa aina mbili ya meno, ambayo ni gingivitis na periodonto. Gingivitis ni kuvimba kwa fizi na hata muda mwingine kutoa damu. Ila periodonto ni yani jino linakuwa natikisika tu, haliko imara, halijakaa kama linavyopaswa liwe. Tutumia njia mbalimbali kupata views kutoka kwa watu mbalimbali kijijini na hata pia mjini. Tulitumia njia kuuliza maswali. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Michael Chiremba. Tulimuuliza ni kitu gani kinachosababisha watu wengi wapate magonjwa haya ya meno, naye akajibu kwamba ni kwa sababu ya umaskini. Mwingine akasema wengine wanashindwa kupiga mswaki. Kwa ni kitu kama hicho. Sasa baada ya kukusanya maoni hayo yote, tukaenda sasa kuanza kutengeneza dawa. Nia ya kutengeneza dawa ilikuja maana mwenzangu pia naye alikuwa ana tatizo la jino. Lakini tukaona mwarobaini inatibu magonjwa mengi sana. Hebu ngoja tujaribu na sisi. Naweza ikawa ni bahati yetu. Nasi tukajaribu, hivyo jaribu ikafanikiwa. Dawa yetu tukaipa jina linaloitwa mwarobaini mixture. Hii hapa mwarobaini mixture. Mwarobaini mixture ina vitu vinne. Kwanza kabisa ina majani ya mwarobaini haya hapa. Pili tuna magadi haya hapa. Tatu tuna chumvi. Na mwisho kabisa tunatumia maji. Maji ambayo yamechemshwa au haya ya kiwandani kama ya Azam. Sasa jinsi ya kutengeneza. Tunatoa kama nane hivi za kutengeneza. Kwanza chuma majani kutoka kwenye mti wa mwarobaini, yaweke kwenye kifaa cha kinachoitwa molten pestle. Kama una hicho kifaa, tumia kinu na mwichi. Unaponda ponda. Ukishamaliza kuponda, tunaweka lita moja ya maji. Na hapa tunaenda kisayansi zaidi. Tunapima majani ya 42, yani 42 grams. Uzito uwe masi ya 42 grams. Kama huo ni uzito, tunachukua pia lita moja ya maji. Kwa concentration yetu itakuwa ni 42 grams per decimeter cubic au kwenye lita moja. Tukishamaliza tunapima magadi. Gram 2 mpaka 4 za magadi. Kwenye kijiko chako cha chai kile unaweka, unaongeza kwenye solution. Pia tunapima gram 2 mpaka 4 za chumvi tunaweka. Baada ya hapo tunafanya method moja inaitwa filtration. Tunachuja. Tunachuja kwa kutumia kitambaa au unatumia kuna kitu kinaitwa nini? Filter paper. Unatumia hiyo unachuja. Ukishamaliza hapo ndo utakuwa umepata mwarobaini mixture ambayo ni tayari kwa matumizi ya magonjwa ya meno. Sasa hebu tuone ni inakuaje mpaka mtu anapata magonjwa ya meno. Hapa kuna kitu kinaitwa microflores. Microflores hawa ni wadudu wanaoishi ndani ya oral cavity, ndani ya mdomo wako. Ndani ya mdomo wako wanasayansi wanaamini kuwa kuna species 30 za microflores. Na kukitokea mabadiliko yoyote kama kula chakula, mmoja wao kati ya zile species 30 atadominate. Na kisha dominate, hapo ndo tatizo linapoanzia. Akidominate anaweza katengeneza acid acids. Wanaweza katengeneza hizo acid kama phosphorus. Akitengeneza zile zina load the hardest part. Ule yani juu ya jino hapa. Wanachimba. Wanapozidi kuchimba, kadri siku zinavyoenda, wanazidi kuchimba na maumivu mwisho wake unakuja kuyasikia. Sasa hivyo ndo jinsi hapa tuna mchoro huu hapa. Unaonyesha hili ni jino ambalo ni zuri, liko imara, lakini hili ni jino ambao hao wadudu wa microflores wameshafika kwenye eneo la jino linaloitwa gingivital area. Sasa hapa unaweza kuwa na gingivitis. Tuingie kwenye matumizi ya dawa sasa. Jinsi gani takavyofanya kazi. Sisi dawa yetu tuliyotengeneza inatibu magonjwa mawili tu ya meno, gingivitis na periodonto. Tuanze na gingivitis. Kama awali nilivyosema, gingivitis ni kuvimba kwa fizi na hata muda mwingine kutoa damu. Fizi inatoa damu. Sasa unashauriwa dose utumie, uchukue mililita 20 ya mwarobaini mixture uingize kwenye mdomo. Wazungu wanasema gargling, kusukutua kwa muda kama dakika 3-4,
Then unatema. Na utafanya mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Na dozi yako itaisha kwa muda wa siku tatu mpaka tano. Sasa hapa kupona haraka kunategemea kwa concentration. Sisi tulifanya optimum concentration, yani iliyopo katikati, normal concentration ambayo ni 42 gram per decimeter cubic. Sasa ukishachukua, tuangalie kazi ya mwarobaini humu ndani. Kazi ya mwarobaini hii ni local antiseptic. Umesikia Dettol na vitu vingine. Ila salio kuna mwarobaini hapa ni local antiseptic kwa matumizi ya binadamu. Kama ni local antiseptic itaingia ukishakunywa hapa umeingiza kwenye mdomo. Baada ya kusukutua hii local antiseptic itaharibu wale wadudu wote na hata kuwaua ili wasiweze kuleta magonjwa mengine makubwa kama dental caries ambao mpaka utoe jino. Na ukitoa jino dental formula yako inakuwa haijakaa vizuri. Sasa baada ya kuliona hilo, pia kuna chumvi humu. Unaweza kauliza chumvi na kazi gani? Kazi ya chumvi humu, kuna method moja ya ilikuwa inatumika ku preserve vyakula, kutunza, ni traditional method, salting, kuweka chumvi. Unaweka chumvi, hata zamani maiti walikuwa wanawekea chumvi na kaa baadaye wanazika. Sasa tumweka ndani ya mwarobaini mixture yetu ili iweze hii mwarobaini mixture iweze kukaa kwa muda kama siku saba mpaka nane hadi dozi ya mtu itakapokamilika ndipo aweze kuimwaga. Na kazi nyingine, chumvi inaweza kutumika kutibu kidonda kichopo kwenye fizi. Hiyo ni kazi moja wapo. Pia mtu anaweza kaniuliza kwa nini kuna magadi. Kazi ya magadi humu ni kwenye ugonjwa unaoitwa periodontal. Hao linisema periodontal huu ni ugonjwa wa jino kucheza. Jino limelegea. Ukitumia hii magadi ya kawaida watu wanatumia kupikia mirenda, haya magadi ni calcium bicarbonate. Yana calcium ions, madini ya iron yamo. Na tunavyojua madini ya iron yanaliimarisha jino, linakuwa gumu, linarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo utakapotumia mwarobaini mixture, jino hili litarudi katika hali ya kawaida na utakuwa mzima, utakula vitu. Maana kuna wengine wanashindwa kula kwa sababu ya meno. Wengine wanashindwa mpaka kulala kwa sababu ya meno. Na hili limekuwa tatizo. Ukichukua hata watu watano, miongoni mwao utakuta wawili wanaumwa meno, watatu wanaumwa meno. Kwa ili tuepukane na hili tatizo lisije kawa kubwa sana hata tukashindwa kulitatua, ni bora tukaanza kulifanyia utafiti mapema. Na hatimaye sisi hapa kutoka Uhuru Secondary School tulifanya utafiti na tukapata hii dawa mwarobaini mixture. Kwa kumalizia ni kwamba hapa tuna conclusion. Mwarobaini mixture haina gharama, it's cheap. Yaani kwamba inaenda kwa wote, wa vijijini, wa mjini. Maana kama mwarobaini tree, miti ya mwarobaini ipo mingi mno yani. Hata unaweza ukahesabu kumaliza miaka na miaka. Pia chumvi. Watu wanaishi baharini huku Dar es Salaam. Kuna chumvi. Tunaona magadi. Magadi hapo yani hata kama na bei 200. Na kitu kingine, hii dawa yetu haina chemical yoyote ambazo zina madhara. Watu wanaenda huko hospitalini mnapewa madawa yanawaharibu. Yanawatibu afte na yanawaharibu. Muone hicho kitu. Yaani unazalisha ugonjwa ndani ya ugonjwa. Kitu kingine ni kwamba tunaposema kwamba hii ni rahisi, pia ukaenda hospitalini utapewa dawa ambazo zina gharama. Na hata kutoa wakati mwingine kutoa jino ni gharama 15,000 mpaka 20,000. Hasa hebu fikiria shilingi 500 na kutibu jino. Ya nini uende kutoa jino lako na kuharibu dental formula? Kwa hayo ndo tuliokuwa nayo, tulifanya hivyo na kugundua hii dawa ya mwarobaini mixture. Na kwa muda uliofanya utafiti, wagonjwa ngapi ambao wametumia hiyo dawa na wakarudishia majibu wako sawa? Tulienda katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, tukakutana na daktari mmoja anaitwa Dr. Julius Daniel Maguja. Huyo daktari alitusaidia kutupa mwongozo, akatupatia wagonjwa kama 10 hivi nao tukawatibu. Baada ya siku tatu wakarudi kuleta feedback, wakawa wamepona. Na wengine hata wanafunzi wenzetu pia tumwatibu. Watu wanaotuzunguka, jamii inayotuzunguka, kila tutakapoelezea tuna mwarobaini mixture, anasema leta nitumie, jino langu linanisumbua. Tumeweza kuwasaidia watu wengi, maana wengine wameshindwa hata kufanya shughuli za kuinua uchumi wa nchi yetu, wanabaki wameshindwa wamelala. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Umeweza kupata watu wa TBS kuthibitisha dawa yako kwamba ni salama na haina shida? Kwa sababu sisi ni young scientist na hizo ni future plans. Hapa tulipofika wanaweza katuendeleza, tukaenda kuipima zaidi na hata ikaje kwa kwenye mfumo wa kidonge ikapendeza zaidi. Japokuwa ni chungu, ila kwenye maumivu lazima utumie tu ili upone. Of course. Yeah. Na hii scientist ni hobby
yako kwamba unasoma tu kwa sababu upo kwenye science? Actually ni hobby yangu, hata mimi mwenyewe pia nataka nije niwe daktari. Unataka kuwa daktari wa nini specialize? Kuachana na hilo la meno, mimi nataka niwe daktari wa magonjwa ya moyo kwa sababu bibi yangu na babu yangu walikufa kwa ugonjwa wa moyo. Hivyo nataka niwasaidie Watanzania wenzangu kama nilivyoweza kuwa nao wale bibi yangu na babu yangu. Kwa sababu ulikuwa na ndugu ana ugonjwa wa moyo, sasa nataka sasa nisome ili niweze kuwa daktari wa moyo. Na daktari mkubwa kabisa nikifanikiwa. Yeah.